kwanza tuliweza kukifanya ni kupunguza ada ya maisha ya watu wa Mombasa. Ikawa sasa mambo ya yale ya PSV na mambo mengine yote yakaweza kupunguzwa. Baba, tulipoweza kuingia katika serikali, tulihakikisha kila mtoto katika ECD anasoma bure bila malipo yoyote. Baba, tulipoingia katika serikali, tukaweza kuweka uhakikisho ya kuwa serikali kuu, na tunawaomba maseneta wetu waweze kukubali na kutufanyia. Mupiganie maseneta ya kwa ECD zisichukuliwe na serikali kuu, kwa sababu yale ambao tumeyapanga sisi kama Mombasa ni kuwa ECD itakuwa bure 100%. Baba, tulipoweza kumaliza, tukahakikisha pia vile vile ya kwa katika yale ambao kwamba tumeweza kuyafanya ni kila mmoja anayetaka NHIF akaweza kupatiwa NHIF 100% bila malipo yoyote na serikali ya kaunti yake ya Mombasa, ambao ni serikali ya Azimio, ambayo loyalty yake is to none other than Raila Amolo Odinga. Hii serikali yako baba ilihakikisha ya kuwa watu wote waweze kupatiwa NHIF bure bila malipo yoyote. Baba, tukumaliza hapo, tukatoa amri ya kwa kila mtoto chini ya miaka 5 kuanzia kuzaliwa kwake, na ikiwa Mungu atakuwa ni mwenye kupenda ya kwa ni kwenda mbele ya haki, tukahakikisha ya kuwa 100 juu ya 100 ahakikishe ya kwa atibiwe bure na serikali yake ya kaunti ya Mombasa, ambao ni serikali ya ODM. Baba, tukumaliza hapo, mimi nilitoa basari, tukatumia ofisi za ma MCA. Safari hii tumetoa amri kila mtoto katika kaunti hii ya Mombasa, day scholars wote 100% wataweza kusomeshwa na kaunti yao ya Mombasa isipungue shilingi 5,000. Na tukumaliza hapo, tukashirikiana na ma MCA, tumeshirikiana na wale ambao kwamba ni wabunge, ili wale ambao kwamba ni watu wenye kusoma boarding pia tuweze kuwasomesha. Baba, hatukumaliza hapo, the county government of Mombasa today, hii leo, is amongst the best employers in the country. Kaunti ya Mombasa baba, hata wale wakikanyaga pesa, Mwenyezi Mungu tujalie tukafanya hesabu za kihesabu yale ambayo kwamba ni ya kimagic. Mungu ametujalia wakati wa kulipa mishahara, mishahara tunayalipa. Tena hatumalizi hapo baba, kwa kuweza kurecognize ya kwa wafanyikazi wa kaunti ndio engine yenye kumpeleka Abdulswamad. Baba, sasa hivi wafanyikazi karibuni watapata nyongeza katika serikali yao ya kaunti ya Mombasa. Sijui kama tumeelewana. Sijui kama tumeelewana. Baba, hawa vijana walioko hapa, hawa vijana walioko hapa, nilianza program ya Mombasa yangu. Katika program ya Mombasa yangu, kila eneo la Mombasa hii niliajiri vijana, na ninasema ya kuwa kuanzia mwezi ujao hawa vijana wataingia kazini, iwe kazi yao sio hivi wala hivi, waregee na waingie kazini. Governor wao anaitwa Abdulswamad Sharif Nassir. Baba, mtazamo wetu sisi nikiendelea, hatumalizi leo. Ningeomba wenye ngoma tuheshimu adhana kidogo.
Sare. Baba, kwa sababu ya wakati na leo ni siku yako, si siku yangu. Na kiheshima ya kichi.